أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، رسول جاء بكتاب كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Amma baad kwezi wa komori watukufu mloharu mwazen tananta za hedunia, kwezi wa komori watukufu mloharu mwe ardhi ya komori, abu mtosoni hentosa ya kislam, niyo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hamade heli we kawri kubaliana na binani wa komori watukufu kamni wonotsi yabanu yabonga bo ya rongoa yanzo ya jibulo tsambiani ro me ujua isani rongoao me ujua yemri mjibuo me ujua yemri mrongo zao wo rongoao enji zo hamba zinji shamika jibu wala mika rongo za mnu ukaya gam amini ukaya omustawa titin lonwo shanti wajibu mrubana msedie haumru jabelu ne jabani hahe leo kwezi watukufu sijabanu na mingani mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yani ke tawfik yede mara bakonga mambo rabbi shrah li sadri wayassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اهد قومي فانهم لا يعلمون. كويزي وكومور واتوكوف تجابانو ليو يجري غابي لفندي وانغو. نعم غام زامبو نورو تجابانو ليو يجري غابي لفندي وانغو. واتسي دامي باهي شاو من ادم ويكاو جي جينيراسيون ايكاو هازي سوميسا. نتوامي نوكايا يي مويني واي هاجو شيلازي ذكور. Ba mimi na kantiba nuleo, nchomi nukangu jone shelea. Na mingamu amini ukaya, simu yango ni mwanu wekao. Riathirishi ha, heze darasa zahe. Riathirishi ha, huu watu ania wahahe. Riathirishi ha, hizo wekao haka udora mbia. Cha, mtume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, ekaye mvuwa inyi, hamba ya ilmu, ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yu hamade mvuwa. Haukaya ekaye mvuwa inyi yousiha harma arudhi ngabo arudhi wekao younwe maji ijana manufaa ijana marunda memandu wali ngabo arudhi wekao younwe maji ihundu faida wiyo wayoche ya arudhi ba ngabo arudhi wekao younwe maji yoke hundu faida hoke arudhi yoke kanrebavu no wanadamu woko ayundu faida haukaya ye maji yo heda zayo. Amvani, yonde daraja, ya hefundi wangu wa ini mdongoza wa banuleo. Amvani yonde daraja, ya mfundi wangu mtukufu ya wasu libanuleo, wabana wasu libanuleo, na mine fundi wangu woi, wando baha nuwekao, amuhente sifa ya heinu. Yeje mvua, toke mvua yona manufaa, she mvua yona hasara, makati. Ya ilmu ya hae maskini, mtujua, hadiwa zenzo ya soma, hau ya imani rengwa, hau zenzaya no unai umtongesa hata lone maso. Yahya Muhammad Ilyas. Yahya Muhammad Ilyas. President haurambe de muhun wahele kungumanyo la CRC.
kungumanyo la uranganya yekomori. Yahaya Muhammad Iliasa. Kungumanyo la uranganya yekomori. Ikawo hulitendea. Nga sinamaha ya uwaza. Tijabalu leo. Yahaya Muhammad Iliasa. Njeni kugabili. Amuamini ukaya nsina wa mustawa wa heilmu ulonio. Nga muamini ukaya nsina wa mustawa wa hemaarifa ulonayo. Sha, nga muamini tena ukaya. Wa watani ya wani kao. No unashio ni wansome sao. Nga miwokaya ni hime vanu leo ni hurejeze. Harumaze nongowe kao ngo zifanyo. Ni hurejeze. Ema kalime kao ngo yambo. Ni hurejeze. Haruma yenzi ya ikao luwa ilunga. Haukaya huroro ngojoka urota wenji. Hukawa wenji watoka uhudunga. Wanaka uhudunga bawe ya haya Muhammad Iliasa. Shakwa uhudunga o. He alibu mnyezi mgu ya unika. Nguwa uhudunga o. He daraja mnyezi mgu ya uheza. Lakini litiliwaze ukaya. Vanu yeka ilmu yudyo tuku za mru. Basi iblis na shaitwani. Kwa yajoka wangamia. Haukaya. Hade helima mzijuao ni mafundi wangu watukufu. Na nyuwa komori kamili hukanyo tipia msomo. Na mjuwa wedini. Nyezi mgu hamba fisura tilkaf. Ukaya iblisi kana minal jindu. Fafasa kana amri rabbi. Iblisi. Woi hakaye ne malaika. Haka ujua wazambili wao. Ini mara bako kati mnyezi mgu ya mwabia ukaya sujudi ya Adam. Haba ukaya njajua sujudi ya mru ya mbaha kafu. Na miti umboha mro. Naam, iblisi hanjia humba ni haa Adam uwe ya umba. Nguwe ya umba Adam, iblisi hanjia humba ni haa. Ilia juwe shiniri, kataka uvwani ukaya, ya mruwola ngujoko kamhura hanae. Amengeleo, ya haya Muhammad Iliasa, nga wana ilmu izo kweli, nga wana maarifa izo kweli, sha, ya maarifa ulo nayo, ya utoo harumenzia. Haukaya, nyezi mguha mba, wa adallahu Allahu ala ilmu. Ya ilmu ya haho nga yuhupotezao. Haunabe ya ilmu ya haho yuhupoteza. Nganu mbu mnyezi mungi ya makalima yangu yanu. Yatike sababu wanruwenji. Wanruwenji. Manamu amini. Lowenji. Wapotea. Shanganu mbu mnyezi mungu. Wawenji. Wanyenyeke. Wajue. Ukaya. Nturongoza Muhammad Iliasa mjana. Yaka. Waharuma ya FNJ. Shamrogozo Muhammad Iliasa uleo. Yalo harima ye CRC. Namrogozo Muhammad Iliasa leo. Ikao haransi wa binadamu. Haransi wa watania. Haransi ya dini. Hadungu manufaa ya kinafsia. Namrogozo Muhammad Iliasa leo. Ya hima ya hadayo wa komori. Ya hima ya oneso wa komori ukaya. Zembi ya fanyao. Ne kufuru ya rendao. Nizo ya mbao. Shangu zambu hanzi ya ukaya. Nguamini ukaya. Kati na haki. Ngamrogozo Muhammad Iliasa mleo. Ikao hatende yale kungumanyo. La jali ranganye komori. Hatende yale kungumanyo. La hajali ranganye komori. Ngamrogozo Muhammad Iliasa leo. Ya tende yale kungumanyo. La jalangamize komori ni mwana mkomori. Ngamrogozo Muhammad Iliasa leo. Ikao hajipermete. Ya heharumaya ERTS ya komori. Ikao ngelibi wao. Hensaba mwili ya hoana wa komori. Yarelowa na wakomori malaba. Yarelowa na wakomori wajinga. Yarelowa na wakomori ukaya. Sikari jiranzao. Gabrogozo Muhammad Iliasa leo. Yadiwaza ukaya. Yadiaspora ya komori. Ikawo ndeyobonze. Deyahimisa ya komori. Na mika msubuti nzambe. Kaya yuzini nzima ya hoharuma ya arudi ya komori. Yadiaspora ya komori. Ramanza rakamjanza. Ndebido mstehi yadiaspora ya komori. Ndebido mstehi wana wakomori. Ndebide mjuo kaya, ya kumori ya jana, sile kumori ya leo. Ya kumori ya jana, sile kumori ya leo. Au kaya, jana, wakama watania, wakawana kiwatania. Leo rengeza daraja. Au kaya, rengeza daraja ya kiwatania. Rbi rengeza na maarifa. Garijua wa ishorita hao, garijua wa ihoranzorene. Inde maana na javanu leo. Njendrogoze Yahaya Muhammad Iliasa. Ni mwambe ukaya, ya intervasyon waifanya leo. Harumalda hula, he televizyon ya kumori. Ikao huhimi nguo wanio kwenye hutoolwa kwa madhani kaodo wanomewa. Haukaya ya sirikali yohandu za misumari nga muamini ukaya kaina uhura mnu ya himeya idafi harumaza fikira za kimbala mbazayo harumaza fikra za uranganya ya nsine manati
ikati ndani maulama umazulu, ikati ndani maulama umanzombe rumle, ikati ndani wanroa baba ikawo gamjinomeyo kanyima no tablo na nyinyi tsima no tablo kanyiti mavamana kamtina umurwa kamtina uwatania kamtina shewo kamtina haya na mtume hazamba in lam tastahi fasna ma shi'it ikakutsuona haya fanyeni ujoka hanza ikakutsuona haya fanyeni ujoka hanza ishatsongesa prunku yalo prunku davoya tsohona haya ishatsongesa inyama yalo inyama mboya yalo ombwa unuona haya hati mkumo rigebu sambaho kaya, ichatonga wa uso utoha mapuzi, unuwa na haya. Leo, kabati ya unawo haya, ima ulama uwahimili ya sirkali ya komori leo, ili wanganize komori ni mara mkumori. Yenotabilite ya hemiji, ikawo izulu, hasababu miharuma na mkode za maele, zihafili hazimunde faida za kinafsia, zirensi ya mkumori ni mara mkumori yangamie. Leo, rijabanu leo, rigiri mgabilini, siwa na shewanyu. Mambo siula pizza, siudea, si urongo anayi. Ima na jena ratu mrongo anayi nindi. Ima na jena ratu mdea ni hindi. Ima na jena ratu mfumbua ni hindi. Na wakaya mdaza. Mkau tibaza biza hanyu. Mkau fanyozo makaufanya. Sha mdaza. Sha. Eka muhimi. Mrifanyiliye. Madharau. Basika rjobu nesanefa siri yabu na yo kwezi. Habenge kwezi watukufu. Beungwe wa kumuroba kabanaha. Kabajaha kwezi na hunyi. Shanga mzambu. Kaya kwezi watukufu. Yahaya Muhammad Iliasa. Yintervasyon ifanya leo harmada da hola ortesi tika ujaba ninjeni hujibu ni huni keze kat verite sha waraguo kaurongo amba ukaya bofundi bidudiha tuarafu alashyao irahane jamba ya contrary haho waruko ana ujua wendobi galadi mole wainu mjue wainu wabi Yahaya Muhammad Iliasa tinahe da hule wala tinaha bazinji wala tinaha bazambani njajabanu ukaya dini ya hangu nasoma ne malezi na lelo njajaba nunje ni pamdusheo shati jaba nunje na dezekweli na zekweli zona nyongo gabo difera ya kweli zilo na nyongo na mdu pamdusheo ika Yahaya Muhammad Iliasa kajaka hanza rizambe haukatu hanza rambe zahe na kera yariste yaribe sheo bagardu humste sheka haronea baede fundi ya kawrisomesa gardu mwone saukaya panufundi ya uja utawa harmenzia na nashoni muhodari ya piku fundi wahe. Hadharati sada, al-imamu Shafi'i, wumna shioni wa imamu Malik. No kijatogesa, ike, ya ke kashindi imamu Malik. Al-imamu Ahmad ibn Hanbal, wumna shioni wa imamu Shafi'i. Ya wale wa yinusi wa nazion, gari amini waka ya risomu nao, warisomesa, warinika watania, warisomesa, warone sehili maadamu ya bidia kai. Ikale wa yinu, lewa yunum jamrege ila ilmu weka wa mrinika. Nga mwanzo kenga si malaba. Nga nina akli. Banga nina nzaya. Nga mwanzo mbenrumle. Lawa rabbi lkaaba. Masinga mumlabioni. Nga rajo mwadisa nini ingi. Haukaya yuzo marambi ya rifanyo wanru. Nga rajo humfanyili ya nizo. Yahaya Muhammad Iliasa. Lwezane 90-91. Haka Arabi Sauditi. Na mwishie kutubwa kumori. Lwezane 90-91. Yahaya Muhammad Iliasa. Haka Arabi Sauditi. Haka usome ya iho. Amdhani nga maishale yao. Yetihadi Sovietiki. Ikawa ika Rusi. Ikawa na Pakistan, Afghanistan. Yahya Muhammad Iliasa. Haka mwengwani mwema ambasadori. Walo pulwa. Wende walo fonde. Wende walo lela. Wende walo ehansa mishinzi. Yahima mujahidi na fisabilila. Yahya Muhammad Iliasa. Haja komor. Haja haka usomesa. Basema kalima ya ribeli ya ujakomori. Do watwani ya neheli ya uwana mbiara gensi. Yahya Muhammad Iliasa. Haja komori. Hawana. Hasibabu yensi iyo. Irenge mvu. Yensi iyo. Ikensi ya ladhimu. Haka uwana usilamu kiharmaensi. Haka uwana ubinadamu kiharmaensi. Haka uwana ya mastehi ya kiharmaensi. Haka uwana vake malezi harmaensi. Lewo. Hajangu rambi ukaya. Ula mzumo naka humsumesani. Balati kati puhashe hito, balati kati talo nenzia. Abo, jana, wala huka utalo nenzia. Masinga ruhambia ukaya, sisiri aminizo warambia. Yahaya Muhammad Iliasa. Ngari aminizo warambia. Rishi ya izo warambia. Generasyon gabi wazisomesabu Yahaya Muhammad Iliasa. Lewe inu, gebidowe lewe ukaya. Nga mahanya ya timba, muhono kashilufikiza. Izo wende warambia zo, wende warisomesazo. Yabo, ilangama ikawo huitimbi hehanyo haho.
nasigara shukuri yao ngamula biyo nedini na ujifahari ngajifahari yo kasiwa na zioni wao hurisomesa wakati wala Arabi Saudi na Afghanistan wa Jakomori Pakistan hurisomesa hurinikeza la dhimurifani na si ngarumbao mnyezi subhanahu wa ta'ala rihwanisi zezo na minga muhambiyo rambule tarikh ya hema sibu ya leo yanu rambule tarikh ya hema sibu ya leo yanu Yahya Muhammad Iliasa ekango rejei Maroko kwa ambasadi ya Komori ya Maroko endawe heti sekurite na nrege vizaji hangu mimino biyao endawe heti sekurite banga muhambiyo kaya nga mrijoto waze sede nga rijoto we mafoto nga rijoto wa heni mbanongo ya hao wanruwa wale ukaya wende mru wa korisomesa rikema mujahidi na fisabili la wende mru wa ritie imani warazono wa rizaya wende wa rinosiza wa mnonfu wa heanza yensi na nemananzi wende wa rabia ukaya la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu di nafsi wende wa risomesa ukaya mruna afe ba hubbul watanu minal imani ya wele wa inugu Yahya Muhammad Iliasa kaina ukirilewo ujewula uhada ya wakomori kaina ukirilewo ujewulabe uwana wakomori kao huwati akli huwalika msomo huwalika watania uwambia ukaya na mjefanya dialogu na nina mnuguko kati na sulto husamba anro jana raba garjohu jaharma mahadisi jana raba garjohu jaharma mahadisi boya ya Muhammad Iliasa jana raba ukaya ngaranzuma polizonye politiki wapuliliwa boya ya Muhammad Iliasa jana raba ukaya na rilebere wa sirrobo nzera tola fidia bijeza tu komori ngeri jaharma mahadisi boya ya Muhammad Iliasa sha a partir de 26 mai 2021 asumani kat ilamba nusu ya kiuraisi ya kanio isa imbomoha leo katina hata ya wole wo karitsi na mahadisi na sine mwana damuwe karitsi na mahadisi na sina shaykundishinu ishoritsa hawa zimabahi lawa athumani azali ne shaykundisha hae na mlawe na aminga mbe hurisala baani na mbiye mazuki wangu ne mafundi wangu no wajomba hangu mapolitisien ikawo mwede harumaza eleksiyon 2019 gebidiyo mna leshetwani mjokezo marenda mrende nai mtizirende tena lewo kabati negosiasyon ye solisyon da inu ye mesaji na zoni beche Yahya Muhammad Iliasa da inu juwa robo Yahya Muhammad Iliasa kabati negosiasyon yahe politisi ya mkomori ne mrani ya mkomori harumasha ikundisha asuma na azali ne sirkali hahe Yahya Muhammad Iliasa ikale wa inu hudiwa zazo wa hamba. Ikale wa inu. Ya ilmu ya haho huibadili na baza manufa hamba mititi. Ili wa ishinro na wane mru msheno wana. Imanamu aminu kaya. Wa mjimtuku fuwalaya kwa jahuruma. Leba hujituku fuwalaya kali jahuruma. Ya nshesi wa ngituku fuwalaya kash jahuruma. Uje yabu. Uje urende wa nrumalaba. Udo wambi okaya. Rijaruma negosiasyon. Na sinando. Yesi wangu ndininga rijaruma rijaruma nendo. Sisi sinera jo paro jarma negotiation sinera jo paro kasino wonyi shehindu sinera bo hashehindu kena ukiri urege shehindu shangu alafu ndo berawe ntarumu nga muhambiyo ndo Yahya Muhammad Ilias na mega muhambiyo haisu ya mwana mkomori nga muhambiyo haisu ya munadhil wa hensi hiyo nga muhambiyo hamujahid fi sabilillah ukaya Yahya Muhammad Ilias tahadhari nuro na mega muhambiyo wa komori kamili ne mijia komori kamili ikemruo iha jamjini hasifa yoka yangu jwa fange negosiasyon wangu ya pare wangu wadu wafange mahadisi mbuna muzise ye simba enga nora hadisi na sinando ye bane mahadisi na hadisi yonri bani Yahya Muhammad Iliasa sangu aminuka yanga wanati ye yuzo wafange da zibi rijorezi hadisi rangu domili sisi wakati yao nambiye rangu wakati ulo prezida wa hese erse kungumanyo la uranganya ye komori CRC rangudo wakati ulo ya bobo Yahya Muhammad Iliasa ye yuzo wafanya haruma yensi hiri ye CRC marunda maribeli ya hiri ekati mabizi na mavualimu na marenda nai na marwa wano hitwa na maviolansi ya wana nambiye kufurunda hiri bibo Yahya Muhammad Iliasa na tuitimba ye CRC nambiye kufurunda hiri maibakishaniyo haruma yensi mwanzo mjemu irende kamtsina matufanya mwende daraja leo inu mrenge mwanamshe mkomori mumrende shambo
Ramu mniko mali. Yebiraye kazanu ndaboka. Wolani parahanzani drage. Wolani parahanzani ibe. Yode sistemu ya Kiyahudi. Nyoti pia nga mshere yao Bill Clinton. Raisi Marekani. Ye mana mshere ya ndaya jikazase ndrabozo kahalala nae. Hata ya harbalao mshuwara wahezan kudi ya rangua. Hede haka hone so katazinu. Yo mwiso. Zila okenri. Zila ndrabo. Ila fikra ya Kiyahudi. Ekema Yahudi. Wesawa unruka kwa batina nzia. Zo shida wafanye. Ili waranganye. Bahie siste waka urumienri. Urumie kangida. Ya mbane mwarabu kaya. Mala yujilibu husuyufu rijal. Yujilibu hukulubu nisa. Hena nrogo wekao. Zemfuza manamme zo kazi chiniza janizo. Bahishe yurumbisha manamme zo janizo. Yo fikra ya Kiyahudi. Yo ni yo asumani azali. Nedau la yo handu za misumari wanao leo. Wapo manamme mkomori. Yeje tula zenguo. Nwamba nrabozo kaha tula zenguo. Nwamba nrabozo kaha dragewa. Na bala hadi bageti mguna mrehemu. Ye ujo utahanzi ya ningo manzo kuna ujo zambe. Tino bira mari hadaya. Abe ngeibo Yahya Muhammad Iliasa. Ye melezima ima yati wa harmainti. Yahya Muhammad Iliasa. Yenda. Wa huka uwa na Afghanistan. Huka uwa na Pakistan. Utie mamujahidi na fisa bidila. Iliwa wane wa Islamu bakishe. Iliwa wane wa uhuria ubakishe. Iliwa wane wa ubinadamu na watani ubakishe harmainti ya Afghanistan. Abo nitu aminu ukaelewa imu. Ukaheda wa henti watani ya harmainti ya wangu. Halafule unujua mungu enti hao. Garjo humungua. Eka haba gasi wa jewiri. Gar lapizao. Gar leyao. Leo nga ruhambia ukaya. Nana zitua garjo puwa. Warabbi lkaba. Gambula biyo. Sisi ruhambia ro. Karitina rishanzawe katilo tokaya. Almautu fisa bibila. Garanzo rife. Hasibabu mnyezi mungu. Ya wekale wa inu. Ngojo kojori wa rife. Nzori wa rife. Shaga muhero mesaji. Mimi am person. Ni wambie ukaya. Ekango raji Maroko. Wambie esirikali ya Maroko kaya. Mimi tikau harumwe delegasyon ya zane 91, 90, 91. Arimu wandu wa konforme ma mujahidi na fisabidila. Banga muhula vio. Ma foto garjo utowa. Ze sede garjo zitowa. Ze archivu nga zjouro oha. Hoka lewa Afghanistan sinderi rumao. Lewa Afghanistan sinderi rumao. Yaboze archivu nga sinizo. 20 ans, le jeshi la Marekani lika wana iho. Maha mingabi, esovietiki wana iho. Iwa hunduri, wareje imaruvu. Renga darasa, bezo nizo warambia. Yahya Muhammad Iliasa, izo nizo warambia. Ukamana asorra ala shei, isara alaihi. Izo wende wari somesa. Bahe mtukufu, ye mtukufu, hajaharambia ukaya. إنما تنجح الفكرة إذا قوي الإيمان بها وتوفر الإخلاص في سبيلها وازدادت الحماسة لها فوجد الاستعداد على التضحية والعمل لتحقيقها أما يحيى محمد إلياس يما كلمة يا يوبني واري سوميسا وكيا حسن البنا مقول أمرهم هاو نو سيزا هو نو بانقوم جنو هم يوكايا سبوتي وانغالي قوانو وإنه مدوارا بدرة سيزيو زهري سومي Hassan al-Banna rende ritahezi yonga sinizo wallahi alladhi la ilaha ghayru ngasima mujahidina rahana wa Afghanistan ngasima mujahidina rahana wa Pakistan wakawasomesa ngasima mujahidina rahana wa Palestine abanga muhambi yobo Yahya Muhammad Iliasa ni muhambi yokaya yentia komori lewo ngabo wanazijana wekao ngwanzao hohufa hamande heli lewo yinu wanzao hokao kenamo yabujita ya rishero Banga rjuhani sawe wakawita walmenzia. Wallahi ladhi la ilaha gayru. Senai subutura nge mesaji inu. Wambe inu menasi. Wambe inu terorizi. Wambe hemi njoka hanza wambe. Shaka muhabi ukaya. Na hanu rijitayari shanonoro. Ukaya. Yentia hatuonga nanzo daula ya haki. Hauzisi wale kalimabu watukufu. Daula ya haki leitakuwa uharume komori. Basi hatehe. Hajibu suala la ukarere ya journalisti. E daula ya haki shwenri. Naam. Yahya Muhammad Iliasa. Daula ya haki nganzo heni mwanamkomori ya hunde haki yae. Yahya Muhammad Iliasa. Daula ya haki nganzo heni mwanamkomori ya hunde haki yae. Daula ya haki nganzo heni isiwa shikeneze haki za ladhi muzikae. Daula ya haki nganzo ya somano ya fanyazi. Ya tusoma ya rumane ya soma. Daula ya haki hena mduna keneza mstaiki. Shatu dokaya, igwezi shamvu na ujabari.
na utabasamu daula ya haki nganzori kena mishinzi mema mahamengo mindi na mirandaru ya independence mribeli enri bokwa tale ebera mumjamu itowa mwilata ebera mwile mdendeni ebano zawadini bokwa hena mbiza unri haru mwensi yyo nitwaba mziwani Yahya Muhammad Iliasa hujangwa to sele dhalimu na hurambia ukaya man aana dhaliman fahuwa dhalimu mithla ya mriya sedi ya dhalimu bahiwa dhalimu rahanae Yahya Muhammad Iliasa karnau jaharma negosiasyon jana rikari kubaliri jaharma negosiasyon sina mriya kanamba unusu ya ki uraisi leo katina hata leo gujoroha wallahi ya mhulabiyo tena msukitini hulabiye azali asumani neshe ikundi shahahe unohando nefami yuhandu za misumari wajohe nzao haukaya ye komori yoti ya mtuje ye komori iyo ya komori ya hema siwa yomane kartuta ha negosiasyon abaha basi wafungwana wafunge hata wafe hena mbriaka ujapirizo yenge sambika jaka hanza fungwa kayajo kahaja komori na haka komori yenge Abdul Abdul Hassani kajaka hanza fungwa kayajo kahaso pareni na nyimu mtahata kamjaka humuona mbaba za majeshi za hanyu yenge salamika jaka hanza fungwa kandito kamfungu heni ya tuka hanza fungwa muono shaye wawo wajitole ya waje yawo karnawa wataza karnawa chongesa wake kwa hundu yeni ya watia wa na rudu waransi wa wasudia bo ghaya ya hawa ya kanza wa wasudi lafuri mabia ni ukaya na mafunge na mwachililie iyo ya hanyu shanga na mwamini ukaya heni sawa jo uroha ya abu basinga rudu wa lunga rikesi na o heni wa jo urege desizio ikawa bangu anzomu uluwa ya wallahi nga rudu mwani ukanyide mwasedi yo wangu wawo na mesaji inu ambeho khaswa usonima Yahya Muhammad Iliasa alafuni behe harumo wa rupia wa rumishi hao harumo ale javiru handu za misumari. Ni wambia ukaya 2022 risari ilaha na nasinanyi. Ye wanzwe komori ngari mwonao. Ye uyengwe komori. Ne mwana mkomori ngari mwonao. Maudu kabati samaha. Mrati jena samaha bakar nahi kubali. Ye ulo mkomori nge mkomori. Ye wanzwe komori ngari mwonao. Ye utuyanza ngari mwonao. Haina mru ya himaleo ya saidiyele janvi. Ne sirkali yohandu za misumari. Wangamize nti ne mwananti. Maudu ngarjohu mlibeziri waza mstaiki. Abenge, Yahya Muhammad Iliasa. Ngamuhuniko ze katverite. Ngamuhuniko ema jawabu waka uyataha. Oertese. Ikao, zuki wangu, mjomba wangu, fundi wangu, mzewa wangu. Kaja unikayo. Ni wambi ya ukaya, si generasyon ya nyumeni. Si nerudesideyo. O wazewa hatu wao, waungwa ritashi yao. Nangamuamini ukaya. Ngwa undasi, rizora mbao, rizori fanyao hukaya warekona esele dhambi warekona ese ukaya wakaufikiri asumani na webo ya haya vanyunyi wa rumlone rumbi nensi hiyo na wana wa hensi hiyo yu de maana wakaufikiri ukaya ngwajua mdunge ni 2012 mfanye shari ngasha msala tashila waonekanga mtugo jo lejea sha wajewa hundu ukaya hadafi hanyu doka mangamize yensi ne mwanati vao watubu wanti pia wagusemi hono watubu wamba ukaya karitsi ndani karna poroka ndani walikubali sisi wana hao ribaleza fikra zatu ne misomo Mwenyezi Mungu yarinika bijari au ni yentine manati wahimi lewo wa wanenanyi mabani hanyu wa wanenanyi poka wondo wa manati nyabo yabo wao wa decide yo baada ya hadisi msibutini wa miokaya wa komori kamili hema bila yonti pia heze partizo onti rowa huro watiti rowa serikali jana rowa serikali leo rowa umerowashe ngasi na hadafu nzima ya hadafu nrini ya serikali ya suma na azali yo handu za misumari ilawe kabati mahadisi ya mahadisi ya sayahisa ya uya kajana ramambio kara zorfa ya mahadisi rakubale mahadisi shaka sina sharuti shalewo 2022 kabati mahadisi yangu konti yangu lao abo utilinde ukaya yangu wajokada mjini wadewa stakibiliwani wangu na mingamu habili nambi. Yewe masiwa ya komori. Ni habili tena nambi. Yewe miji ya komori. Na mtawe Yahya Muhammad Iliasa. Ba Yahya Muhammad Iliasa. Uo ya ima katujozo ya mbao. Ya ima hanosiwa. Esha hanosawa wanguta wao. Ngujo yao. Lewa inu. Yajia hawe dini ya soma. Yajia badili. Ya Qur'an ilo yufubani ha. Hasibabu mbabu za faida za kinafsia. Ndurini huambi ya ukaya. Ikahula jayimaroku.
Enda wambiye sirika jamaru kukaya, vanumiti kami na mongolimamu wa mujahidina wakale zane 90. Baze sedene mafoto ngarduzi tuowa. Karnaka hupataibu paskewe lehaza haho. Wende wazifanya. Muhammad Ismail hamba ya mwidina para mwidzi. Ya mruwa hitwa ya paro mruwa hitwa. Yabo karitu mdeani. Vanu ya manaradaza ya numa stehi. Kalafunga mfikiro wanu ngari mraoni. Ngari mwabia unuka karitu mrani. Eka holo kami bani haho. Wa uhima ushindane nami. Ya mwanga mkubali ukami bani haho. Wa uhima ushindane nawe. Eka wakubali ukaya mimna shona haho. Wansomesa nona hikma na akili. Yoka ntanganye ne hikma ya haho. Ilina avansa da usoni. Ya mwanga mjokubali. Amenge Yahya Muhammad Iliasa. Imesaji inu. Tika hiprepare. Tika ujabalu nijeni hujibu. Nihambia ukaya. Zerogo wazamba ortese. Ye video nga mjeli partaje. Nyoti pia mwione kama nzomi wone. Ukaya hahimi nguda fin. Hasubuti. Haundu maswa. Haundu faswa. Sidawe dada azalo raisi wa SRC. Alimu mtukufu hamadawe. Fundi hamadawe. Mujahidi hamadawe. Munafdili hamadawe. Ikawu huwa na. Huwa ni ainsi. Esha baba isenri. Esha utonge sawa wa baba yahiri. Nguwa anzo enri. Harumensi iyo. Lafudu mrewa rambia ukaya. Ekari nantize entere personeli. Rifalikize faida zahe enti. Nema nanti. Ngardoka hiru. Ngardoka huranti. Huranti ya FNG. Ikamwa bokweli. Ngardoka huranti ya FNG. Waka iyo diyo waka wani ya haki zahe enti. Nema nanti. Shaya CRC. Iyo wallahi la dila ilaha gairu. Kwa umbishiha hayo. Ito umbishiha. Ije ikada mizeze haki zahe enti. Nema nanti. Yo uje iyo zabari. Rambia faida wahura. Rambia faida utoka umura haruma CRC. Nga wana posto ndaru. Nga upresida wa SRC. Nga wambasadori mkomori. Haruma enti ya Maroko. Sawa huparwa. Uje uwanie. Ye dialogu nasionali. Hoka kabati mru. Ushilo hai himi hai wania. Garimambia wani nye wadu mtoko dunga Yahya Muhammad Iliasa. Hasifa yoka waifundi ya soma ulo na akli. Uribari yoda haruma nzi janjema. Na mtawe. Na mtawe benzi ya mbeha onio. Nga mjo ujita maudu. Na mweshelema kalima ya Abdul Abdu Hassan. Na mweshelema kalima ya mtukufu. Yusuf bana. Na mweshelema kalima ya he wanduwao. Ba wanduwao. Waritahadharisho wanada muwanu. Waritahadharisho wanada muwanu. Wanzazanyiso mbili. Wanada muwekao kwa tujua wanza wendrini. Na mtahadhari ya fasoha ya he alimu wekao. Ya ilmu ya hae ya hirumiano ya hundabenduyale. Na mtahadhari ya fasoha ya he maulamau. Wekao. Kwa tina hamu, ikasi dotokale zembaza hao, nuwanrosha hao, nuwana hao. Hukaya, mrujodunga ya haya Muhammad Iliasa leo, ukaya nguendo bao wala mrufundi, wala mru ya soma, ujokirara nike vizyo ndaharuma usoni, ujopotea. Ujopotea, hukaya, katurumi ya imani, katurumi ya ubinadamu, katurumi ya usilamu, katurumi ya ushikomori. Hata, izo pia haziramase, ya hamuelo niyo nzima. Ya kemrumu huu haruma sirkali, ya doni hukai mruwa sirkani. Sha, kabati hata mzima harumaza nongoza kibina damu ya rumiao. Yahya Muhammad Iliasa. Sika ujaba nuleo, njenu hambi ya ukaya. Ze generasyon wazi somesa, humahadi. Arabiya tila alami islami. Ze generasyon wazi somesa, jaba kwa huzambano, haruma university ya komori. Ze generasyon wazi somesa, holise ya moroni. Pia zihurambuwa, gazi hurambuwao. Nga huwa juu hadaliha, wakendawe, shanga bobo kao, wajo uhima wa waninawe. Hata mpaka nzima nasi halawa. Ya nasi, ya ndawe. Nasinga rafambia uka ya komori ya jana, sile komori ya leo. Imamu nadhuri na wa jana, sile imamu nadhuri na wa leo. Nga sina ruia, nga sina vizion, nga rijuawe huranzorene. Abenge, sina hambezo wa hamba, sina ufasirizo wa kahamba, shahusa hamba, zanzishiha, ziaregistreha, gizo harumaze kamera, gizo harumaze video, wanrungu wajua wona, wajue edo weido vi ya haya Muhammad Iliasa wa SRC. Weido vi lewe ya haya Muhammad Iliasa wa SRC. Si ya haya Muhammad Iliasa wa he ya FNJ. No, ya haya Muhammad Iliasa wa SRC. Duwari mrungu za oleo. Ya haya Muhammad Iliasa. Makalima wa yamba, garjoru hambi ukaya. Husa, huzingara wa wingu, rizingara sheva deshati. Jana rikubali rifanye dialogue. Oui. Jana rikubali ukaye ma position politique na wapulili wa ngarjo huja. Jana rikubali nongozi inji. Rikubali ukaya eka hukubali ukasi wa nwinrini. Sa onrulona haki ngarjo huja. Lewo ngaru subutori uhambi yeuka. Izo pia abaha kazi iti. Ne udesi denda si insino dasi wanansi. Hukaye nsiyo ya hatu.
Wanu kuturuma magongo, kuturuma magaya, kuturuma bahari ne milima, shango rumo wanadamu, walona akli, walona uwezo. Ye Komori yaba ukaya na mlawe, abange bidiyo mlawe. O wa Komori wamba na mlawe, abange bidiyo mlawe. Ikade wenuka zujibizao, le fitna la njiyo mijini, vato mjiwa rosolo jumeka, mbro ya njiyo mijini, vato mjiwa lo amaneke mbro ya njiyo mijini, vato isiwa shpina amaneke mbro yengi haruma isiwa. Kwa jameka haro hawa nze, ngazi ujibizao kwa ya haya Muhammad ili asa, bismillah, fi amanillah, sila ushita ni uzie, dunga bango lini hao, shaa, utirende malaba. Wala utilongo kaya ngari mlapiza honi, ngari mdea honi, ba, karitu mdeani, ngarambawo yuzo ya bidima biwa, mfikiroba na nunga mra honi. Abenge, kwezi watukufu, imesajia hanguda inu, tika hanza mje mjuhoba wako mwari kambi linyoti pia, mjuhu ukaya, ya haya Muhammad ili asa, ya karta ya hahesa hivi. Ya haya Muhammad Iliasa, ya karta ya hahe isaibi. Ya tija mjini wanruwa mwishilia. Na muzi ise masuala yao. Ya we mbrinri, ya nguwa mzo henri. Vada kama mzo mribe henda huu. Kwezi watu kufu. Nirindu ngoze. Ima politisi ya wakomori. Ukaya, ni mambia ni ukaya. Ya fikira yokayari kubayuri jiharuma dialogu. Shanga wa sharuti, inaizimihe. Ntike wahara. Ntike wahara. Bahusni Mubaraka Egypti harumumaha 25 no hasibu dimisione hasibu tienzae msamunu kaza alinga na zembu za kana Husni Mubaraka msamunu kaza alinga na zembu za kana Ben Ali Tunisi no hapulili haram biyo msamunu kaya za alinga na zembu za kana Omar al-Bashir Sudani no wabange da hu msamunu kaza alinga na zembu za kana Gaddafi yengenda ye kaya ntine mananti wa deside wallahi alladhi la ilaha ghayru washinzi sinirlonu ya boleo. Gana ndiyo mazuki wangu, wajomba wangu na waze wangu, nanu wanama wanashe wangu. Kaya, ishwara zingara ni zingara. Wasiha wa wingu, risiha shevade shansi. Azali asumani na lawe, le kalimat zima. Ragude tarehi ya leo, 2022, karitu hanza azali asumani harmenti hatu. Karitu hanza hena mduwa kwe ya hadungu azali asumani harmenti hatu. Le kungumano, lohanduza misumari na lilawe. Kawa nuwanduwe kawo majihubiyo. Majihubiye rawo. Rowandu zao. Rezefami zao. Sha kwa tina hayamu ya mji. Kwa tina hamu ya mraya. Kwa tina hamu ya bavu. Kwa tina hamu ya isiwa kwa jambansi. Haumanati. Amengewa kukumori watukufu. Hidu nde mesaji hangu ya leo. Kaya timambiani. Kaya zanongowe kazi shoki mwana adamu. Yabo lathima huu ritilale. Shari jebanule huu. Rijeri zambe. Amengewa kukumori watukufu. Hata mpakada yabo. Ngamsubutini mambiani ukaya. Si wandu wekao, ngaranzao hohufa, hamande heliboko wandu wanu, nganzao wakenamo, ye dunia inu, rija angarjo ulawa, ye dunia inu, hunu ribiri, ye dunia inu, indele shamba, la utumia ya akhira, abenge, mrati ke muhara, baobanu wahuje kabaja, kabajuko shida ziye manadamu, kwa ujo shinda fanyo nongoo, ikam nyezi mkatuhanza, nyezi mwende ya hamba, kula yusibana, illa makataba Allahu lana. Kwa zijo urihunra, ikati nizo mnyezi mkikao, isaharanzishia. Ya wole wo, Yahya Muhammad Iliasa, utifanyo kanga wana ilmu, utifanyo kanga wende walisomesa, ya bongo kubali, asumana azali, ya renge ilmu ya haho, ya renge doktora ya haho, ya renge uwatwani ya wahaho, ya toma haroni haa ya rwariye, bari wono wenji, ya warumia, riwono wenji, ya wasindiha, riwono wenji, wa mrumishiha, riwono wenji, wakandaye, yomusa wafanyaje, yeziliwa, gojo henda, nchi wa kiyama, wende waone, yeziliwa, kao miezi mungu johuliwa, gojo ziwa na duniani, ya Rabbi. Badi ya kaka mturi dhulumu. Sheka nga mturi dhulumu. Nga muamini ukaya. Zedu ari wambao. Mungu jorijibu. Sayyidina Umar bin Khattabi hamba ukaya. Ntina shaka. Ya ukamyezi mungu jorijibu ya hangu. Ya shaka lo niyo. Ye kweri tsi wongo hania insuafi. Masinga ni wambao. Heze barakasa ye masi matuku furona yanu. Masi huye matuku furona yanu. Ya he mwezi kumena raru. Rata he mwezi kumena ne. Ayamu libibu. Heze barakasa ye masi matuku furona yanu. Boya haya Muhammad Ilyas. Badi ya kaka mturi dhulumu. Bade kaka mtu dhulumu ya ntine manati. Shamungu jo mlibani duniani. Nge mje mwede mali wa akhira. Mungu jo mlibani duniani. Mwone mai. Mwone mrongo wekawo. Nga mjua hamba ya laitani kuntu turaba. Rahamu jada akhira. Mwede mambaho kaya ya laitani kuntu turaba. Abengewa kumori watukufu. Na msubirie. Mwesheleo mrongo myezi mwiyambaho kaya. Ahasiba nasu an yutraku. An yakulu amanna. Wahum la yuftanun. Gamfikirio ukaya nyezi mungu mujoka humratini
ndabari amini Mwenyezi Mungu ngaranzao daula ya haki kika mnao honda na nagzame maone heka kwa kwelinga na jitadio tsa daula ya haki yode mrongo wobo kwenye la demori jibu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na risubirie rikebo mguju ritahe riombe Mungu Mwenyezi Mungu ya reonese aya ya reonese mojiza harumu wa nadamu wanu hukaya waona ilmu wa yurumia wa sababu maslaha ya kidunia waone akhira wa iransi hasababu de ahababu de dunia abenge kwezi hata mpakada yabu imesashi hangu inu tika hibeha kwezi watukufu insha Allah ta'ala Mwenyezi Mungu narinike umuri mle rikena mo liwone nsi ya komori yepepea rikena mo liwone nsi ya komori yewalia rikena mo riwone ye komori ne mana mkomori ye haju uja nyora insha Allah ta'ala ye komori ya hatu luambu ka masikini luambu ka ya rihomo huja shabora haja rija kwezi wa komori watukufu ikao ni uhafiliha ha, ni ukana hamu ya hensi ne mananti leo narima biya unukaya ya hamune ndeno tulilia na mwede na usubiria na mwede na mkazane zedua na mkazane zedua mkazane usedi ya hensi ne mananti ba insha Allah ta'ala lasina ushinzi na mbiyo wa naama mapolitisien mlo harume ardhi ya komori ukaya leba umlango wa negosiasyon na ubalwa umlango wanzo bula leo azali na lawe ye banderoli zandori zione leo azali na lawe ya makalima ranzori ya ishielewo na hena mruwe kao nge ngu amini ya mbwana le kalima lilo dima azali na lawe hata mpakada yabo kwezi wa komori azali ngujo lawa hokaya nadi nadi utinzabwe kwezi wa komori watukufu kwezi waze wangu madhwa mana mlo harumensi zentenanta za hedunia wanazioni ikao nyoti pia muhimi haulindi ya idhalimu wa yasebonsi hena mriabali ya kompetansi ya lunio hena mriabali ya maarifa ikao Mwenyezi Mungu hamnika hena mriabali ya ujizi wekao ngojofa yensi ya joharuma yensi nga muamini ukaya wananti wa komori wanama mabali hangu rlovonze ikao ngasi madhwa mana harumaza nti ikao ndo rilio ikao ngasi madhwa mana harumaza nti ikao ndo rilio nga msubuti zambe haukayale wainu msuo na daula ikao ngojo njia kuna hunda mwana mkomori ikao ngena plus lafu siujilolea zabari tutorumisha hamu hatu abenge yeduwa ni mwamba wema suma tukufu yanu heze ntunje urikao ndorilio nentu zabaraka ikao ndorilio Mwenyezi Mungu naritoleye yeye mwanada mumui ulo harumayensi Mwenyezi Mungu narizingarilie ni madhalimu wanu Rab, Allahumma wali umurana khiyarana wala tuwali umurana shirarana waslah fasada kulubina washfi bikudratika amradona birahmatika ya arhamar rahimin Mwenyezi Mungu narinike mfaume ujo sikini ya ensi ya sikini ya nuwananti Mwenyezi Mungu narinike mfaume ikawo ujo kinaya ne dunia ya anze akhira Mwenyezi Mungu narinike mfaume ujo hura Mwenyezi Mungu ya kekari wa wanadamu Mwenyezi Mungu narinike mfaume ikao ujo sikini ya wanadamu ya kenai rundi hosoni mu wanadamu ya anze wa wanadamu ya fanyezo Mwenyezi Mungu ya hamba ba Mwenyezi Mungu hamba ukaya ruhama ubainahum ashidda'u ala lkufari ruhama ubainahum rinike mduwe kao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala gujori rehemu rinike mduwe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kao gujori sikini ya Rinike mdubu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ikao gujo auni yensi ya auni ne wanansi. Rinike mdubu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ikao gujo huja ya jake kaidi rihime riwane neze tabiambi zilu harumensi ya komori. Rihime riwane no ufujari zilu harumensi ya komori. Rihime riwane nezi na zilu harumensi ya komori. Rihime riwane no uidzi neze tabiambi ikao gazi khalifuo usilamu, gazi khalifuo binadamu, gazi khalifuo heni mbarongo ikao manadamu kajabidi ya ibidi ya keni zo gazi khalifuo. Abenge ya rabbal alamin ya rabbal alamin ya rabbal alamin gal huwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kaza baraka zahi masuma tukufu yanu uri kubali ya dua uri samihi ya madhambika udur lunayo uri tukuze ya rabbal alamin uri pwene shari Mwenyezi Mungu yajalie uri sisize le gori wa ikao dua lisiza ya Quraishi insu wa rohone wa mtume sallallahu alayhi wa sallam wa radamu wanu watirishie watiriwone hoka wanzo wa rende nai Mwenyezi Mungu ritukuze uri hifadhi ba ina mrianjia arma hifadhi ya hawa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala uo duwa kawo haifadhiha abenge ya duwa bo kawo ngari wambao daiman rami rowana amaikao rihimi hawania zi haki za hensi ni mananti Allahumma wali umurana khiyarana wala tuwali umurana shararana waslah fasada kulubina washfi bikudratika amradana birahmatika ya arhamar rahimin la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah imma nasru wa imma shahada kwezi wa komori wa tukufu imma rihunda ushinzi imma rihunda shahada imma rihunda ushinzi imma rali akhira
shaka na ukubali naromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatirehenti duniani rika sababu hauri jonjari wale siwa mai ya utsongesa rike jawanu wekao do waritu harumenzi ya jebainu wa jalewo wa babaiha wa jalewo wa potea wa jalewo wa roho harumenzi ya wadunga sinrojina Rabbi nga muhombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rami rowanama rowakomori kamil henu joka wala wahu duniani yala wehele kalimati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya rabbal alamin ya rabbal alamin risibitishe Allahumma rizinike qawli thabit Allahumma rinike ya qawli thabit Allahumma rinike ya qawli thabit rami rowanama wakomori kamil wati pia Mwenyezi Mungu ajalie ritseli hata ripotea riroha harumenzi yekao dorilio inu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huono kaya ngarjoka hinda tarohi harumenzi ya inu ya udai ze haki za kibinadamu harumenzi hatu ya udai yensi haki ya hensi ni manansi Mwenyezi Mungu rirenge na singar harumenzi ya inu ya rabbal alamina ili rohe hun duniani na singa weradhi nasi na ili rohe hun duniani na wenga weradhi nasi ili rojwa hinda harumenbe wehaho ya rabbal alamin kwezi wakumudu watukufu ngamta usamaha heni kalima ikawalija hasifa ikawe kejabidi lije bati makusudi lakin harimana utina uvu wahabireyonya imasikiti fikao doya jiri wa harumensi gari kozao chakar tujwari fanyeje abenge hata mpakala yabu na umtosweni hentosa kislamu mumbia ni ukiaya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh imma nasru wa imma shahada imma nasru wa imma shahada imma nasru wa imma shahada la ilaha illallahu muhammadun rasulullah.